Aja mama amenifinya figo. Hey, but we appreciate you guys for the good work that you're doing. Hivi kazi ambayo I think ni one of the most riskiest jobs. Kuna jina kama riskiest. Waze, ukicheki kinyo wanafanyanga. Yeah, man. Especially when it comes to the acrobats and everything and also the environment as well. Nacheki. Kuzo wanafanya kwa street. There's so many things. Kuna magari. Yeah. Kuna wasuabai. Kuna wasuandudo na kuja pia as well. Nacheki. Pia wanafanya kwa lami. Mm-hmm. And then pia kuna jua. Yeah. Jua pia inachoma hapa. So ukichekia ase manze kwa street, manze make sure manze wa support. Mm. Because hii ni talent bana. Hama boyo kwa kifanya vitu zingine. Na hindi yombo kaya hawa. Yeah. So wakasema ni aje, wacha tukamabo tu entertain. Labda kuwapo mboyo kwa traffic, umezuba. Manze na chiki, hama boyo kifanya vitu zao. So na wa support manze, make sure mwa support kabisa. Sindiyo? House here. Alright guys, before muenda kabla ni wa release, naza tuambia labda, do you feel like, wase uwabebaje kwa barabara? Kuna wase uwaga mwana unaka nyini masumbua labda, kuna wale like, mse hata kuteremshiki yo. Muna pataga motisha kuendelea wapi juu. Hata misi mara moja mmenigongea kio. Sa ingine labda ni ukweli, labda hata sina kusema ukweli. Unaget, upia sisi wote 2023-2024. Au siyo doitibwe. Batu nakopia bro, lajua nini, hata kichikivenya ase, hata kama wanakuja, wanakujanga na kufia. Yeah. Ukona heshima bado, unacheki. Seti ile nakujanga tu na force. Ni aje, kama ukona kama una. Wanakuambia santi, wana move on, unacheki. Yeah, so ni tupoa. So Kenyans woga wanachukulia aje kwa jumla tu. Okay. Watu wako tofauti. Kuna mse utakuta tu ani hata ashafungua kioo tayari. Anajua pale kuna koga na wasee huwa ana entertain. Yeah. Utakuta amefungua kioo, ameshikilia doa yake. Mm-hmm. Hey, manzee baka anakuambia thank you guys. Mm-hmm. Na sisi ndo tunafuata tumwambie te thank you. Yeah. Yaani kuna mse mwenye utakuta maybe ameamka kwa na hasira. Anakuuliza tu ni ya nini? Pesa ni ya nini? Mm. Eh, pesa ni ya nini? Anamwambia tu huwa tuna entertain nini? Mm. If you feel like you promote, it's okay. Ana yeah. Sina. Unamwambia tu bado thank you. Mm. Juhu, na unaendelea. Kesho na unasonga mbele. Tutatia nje kesho. Kwa siku uwezi kosa watu watatu au wengine watano. Mbao hata. Eh, wenye watakataa. Na atakataa na ile maybe yako na uba. Hakupenda nini? Unajua kila mtu atapenda. Yeah, true. Eh, but we really appreciate our customers. Mm-hmm. Wame stand na sisi toka time ya COVID. Mm-hmm. So huwa tunawa appreciate sana. Mtu yote mwenye huwa natu promote. Hata kama ten bob kubole, bob. Mm-hmm. Juhu anatoka baka mabop. Mm-hmm. Si huwa tunawa appreciate sana. At the end of the day, sitakosa unga kwa meza. So ni challenge lakini inabidi tu. Kabisa. Kuliko kuiba ama kujengage kwa mambo zingine. Mm-hmm. Heri waso. Aital sana jo. Kabla tuondoke, I think for the first time I think tutaambia tu apeane tu namba yao tu. Mm. We normally don't do that, but mtapeana tu namba yenu ile mnatumiaga. Wasa warushie ka kitu manake ni hali duniani au sio? Kweli. Kabisa mzee. Namba yetu ya simu 0720 98 16 30. Mm-hmm. Narudia tena 0720 98 16 30. Mtu yote mwenye anafeel kutusupport sisi kama Blood Brothers Acrobats, kwa mafans wetu wale wakubwa, manzejo, hiyo ndio namba yetu. Ukitaka kama ni kwa TikTok, enda tu search Blood Brothers Acrobats, utatupata. Pia kama uko na kazi, inakaribishwa utuletee sisi kama Blood Brothers Acrobats. Tunaikaribisha juu kasa hizi tukitoka hapa tunaenda Riara, wana celebrate. Riara at 50. Yeah. Oh, nice. So tutakuwa na event huko hivyo leo. So mtu yote tu una feel support Blood Brothers Acrobats, hiyo pesa haijapotea. Mm-hmm. Tutaenda kunywa pombe. Sijui kwa miadarati nini. Eh, yeah, si ukituangalia hivi watu wa familia. Hii kazi huwezi fanya na miadarati hii. Hii kuja na miadarati ya jana utamiss kila kitu. Ni kazi ambayo inahitaji concentration mingi sana. Au sio? So tuna appreciate tu kwa sana mazee. All the best na pia mkituona kwa streets pia mnatuambia wewe mika mimi mnanigongea na nguvu sana. Yeah, doa tu gongagi vio. Takuja tu nikwambia tu like promote talent. Yeah, wako na heshima sana. Respond na songa tu ikienda. Au sio? Yeah. Tume appreciate sana jo time yenu mazee. All the best. I hope Wakenya wamepata namba yenu. Nasikia simu ikilia huko, I think ni yako. So
All my fans najua sasa hivi wana watch. Yeah man. Eh manzee tuna wa big up sana mafans wetu wenye umetushikilia mesimama na sisi. Mm-hmm. Msiwahi choka. Si kama maboys wenyu bado tu tunajituma. Mm-hmm. Tunajituma tena kingori ngori kabisa. Yeah man. Eh na pia maboys wengine wenye wako huko nje tunawaambia mm-hmm. wale wenye umepotelea kwa miadarati na nini na mambo so far. Mm-hmm. Tunaomba pia nyinyi mutrain, mtakuja mkae fiti. Kazi zitafunguka. Sasa COVID ilisha. Mm-hmm. Na mambo itakuwa fiti. Pia maboys wetu wenye wako Spain, kina Kangi Maulidi, nice. Wote kina Jeff, kina Msakuru, tunawa big up sana manzejo. Nyinyi watu wetu pia mmesimama na sisi. Mm-hmm. Eh. Yeah. Ah, huyu akona kitu ya kusema kabla toka. Ama uko na salamu pia za kupeana? Ah, mimi niko sawa. Ehe. Yes, niko sawa. Bila ameongea huyu mimi niko sawa. Yeah, man, ndio chairman. Yeah. Sawa, mdu wa nyumba uko na kitu ya kusema? Kitu ya kusema salimia mama watoto. Kina Saba na kina Bili. Eh, kina Saba hapo, kina Bili, kina Niko, Busaka huko wote na wote wamcheka. Wote na wagotea manzi. Jamani. Eh, family nzima wanajua. Wanajua jezi nani. Safi. Haya, rudia namba ya simu mara ya mwisho basi tuanzetu. Ah, namba ya simu ni 0720981630. Aital. Aital hiyo namba Erko inena Washira. Hiyo ndo namba yenye huwa tunatumia kwa group yetu. So in case uko na kitu unataka to support, turushie tu kwa hiyo namba. Mm-hmm. And we really appreciate. Kabisa jo watu wangu jo. Badala ya kutumia waheshimiwa mnatumia sasa. Yeah. Nimewapea salimieni hawa, salimieni. Yeah, hawa. Salimieni. Salimia vijana. Asanteni sana majama. Yes, thanks for coming wazee. Tupata tena round 2 sio? Kabisa. Kabisa man. Namba ya simu mmepata. Make sure mnasalimia hawa majama au sio? Roy Tiboy. Tukimalizia malizia jo mziki ya mwisho tu moja tu alafu tukuje tu wind it up au sio? Sio ni kazi my DJ.